Sema nikirudi mlete nini? Mta njikombe utaniletie saa nini siembe. O, kwa hiyo mimi wasikulete. Yuzi nilo kutuma mishikaki mkuja na... Lakini si nilikwambia mishikaki sijapata. Je, nilikwambia nikusuhu msichana? Nilikwambia nikusuhu msichana? Uliniambia wewe namba yake huko block wala kukuta namba yake, si ndio? Nasema hivi Nora, wewe uliniambia nisi ngoja sasa usubiri kwanza aondoke onda wenda hapo. Nini? Wewe uliniambia kwamba usichana siongee naye. Nimeongea naye hapo. Nilikwambia pe umblock, ulimblock. Sasa ni mblock amenikosea nini? Okay. Ah. Unajua ubaya wako wewe huo, wewe atakujeleze wewe uelewe kiwewe, lakini wenza kutakuelewa. Huo ndio ubaya wako. Kwa hiyo wasikia raha, si ndio? Nasikia raha kitu gani? Wewe ukinenda mimi kitu nafasi kusikiliza, sio mambo kutosikiliza, lakini saa nyingine elewa mwanzo kwa kukuambia. Sio kwamba wewe vile unavyotaka wewe lazima iwe hivyo. Isivyokuwa hivyo umekasirika. Mbona unataka mimi nafanya? Sikuulizi. I don't even question you. Kwa nini wewe mimi mpaka tufanye makuruke siichi? Ah, si makuruu mami. Kuna watu wanakosana mambo makubwa zaidi. Sasa ile kosa gani? Nilikwambia umblock na sikwambia. Uliniambia. Kwa nini ukufanya? Kwa sababu sikuona haja, kwa sababu mimi hata kimblock shida iko wapi? Sasa sikiza Jay. Mimi amepiga unimeshika. Sawa, hata kama kumwacha mimi najua yuko mwongea. Jay, mimi nimetoka niambia kaa na kaa. Ukiniambia lala chini na lala chini. Wewe usinisikize mimi, si ndio? Amna, lakini mimi Nora ninachojaribu kumaanisha hapa ni kwamba sio kila kitu ambacho wewe unaongea mimi nikifanye. Kuna vitu vingine mtu na reason tu. Kwa hiyo hata wewe vitu vingine ambavyo unaniambia mimi sipe kumfanya kama sijisikii. Sijamaanisha hivyo. Kwa hiyo wewe unamaanisha huyu iwe naongea naye ama? Unajua nini? Sina sababu kukutana wewe. Kaa hapa uongee na huyo msichana. Ushaona sasa? Hii wewe mwenyewe ni kama ulikuwa unatafuta sababu yako. Hii imetokea tu kama sababu wewe mwenyewe ulikuwa unatafuta sababu mami. Mara ngapi na kama msio block? Mara ngapi na kama block? Nora angalia mimi si walifanya nini makuru, walifanya nini kusudi, lakini angalia acha kisawa. Sijakutia kamba manake wewe mimi nina kila siku tu argue hapa sawa. Sawa, mimi naondoka, ongea leo. Tukiagu mama si tu argue hapa, mbona mpaka wewe useme mambo kuondoka? Yaani kwamba alikuwa mlikuwa tafuta sababu. Nikae hata kwa nisikizi. Nikae hata kwa nitamini. Ah? Mimi nakwambia Nura, wewe ulikuwa tafuta sababu, si ndio? Sawa. Umeipata. Sawa, nenda. Ondoka. Sawa, naenda. Na sirejee tena mwangalie. Usirejee. Kwani wewe mwenyewe nani anakuambia ubaki? Ah, kwenda pia wewe. Ah. Kwenda. Tupandishane tu ni uwe na pressure. Mi bado ni mdogo hapa. Anenda.